ya mgomo huu wa kitaifa. Tukiendelea na taarifa zaidi, wabunge saba waasi katika chama cha ODM, gavana na naibu gavana huenda sasa wanahesabu siku saba tu kisha wapoteze nyadhifa zao za kusukumwa kwenye uchaguzi mdogo wakati wowote kuanzia sasa, baada ya kupokea maamuzi ya mwisho kutoka kwa baraza kuu la uongozi la ODM. Msajili wa vyama vya kisiasa Lucy Ndung’u sasa amewaandikia barua rasmi viongozi ambao waliohusika kuwafahamisha kwamba atawaondoa kwenye sajili ya chama cha ODM iwapo katika muda wa siku saba zijazo, na hivyo basi wapoteze viti vyao vya uongozi. Hereby resolves to uphold its decision of the 31st October 2016 that the following members be forthwith expelled from the party. As many are of this opinion say aye. Ndio kauli ya chama cha ODM hapo jana, ambayo sasa huende kawafanya wanachama wake waasi kuona cha mtema kuni na kutupa nje ya bunge miezi nane tu kabla uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2017. Msajili wa vyama vya kisiasa amethibitisha kupokea waraka huu kutoka ODM unaomshinikiza kuwatimua wanachama hao. Hata hivyo, Ndung’u amesema kwamba amelazimika kwanza kuwafahamisha wanachama waathiriwa kabla ya kuwafuta kwa mjibu wa maamuzi ya jopo la kutatua mizozo katika vyama vya kisiasa, baada ya kutambua kwamba ODM haikuwa imewafahamisha. Kwenye ujumbe wake, Ndung’u amewaeleza wahusika kwamba sasa anawajibika kisheria kuondoa kutoka sajili ya ODM katika muda wa siku saba. Kisha ataifahamisha tume ya uchaguzi nchini IEBC, ambayo sasa inahitajika kuandikia karani wa mabunge husika ili nyadhifa zao zitangazwe kuwa wazi. Tumeona hii agenda vile inaendeshwa. Viongozi wanaokaliwa na tishio la kupoteza viti vyao ni gavana wa Kwale Salim Mvurya, naibu gavana wa Kisi Josh Mangi, mwakilishi wanawake jimbo la Kwale Zainab Shizuga, ambaye tayari amechaguliwa kuongoza kampeni za Jubilee eneo la Pwani. Wengine ni mbunge wa Mathare Steven Kariuki, mbunge maalum Isaac Mwaura, Samuel Arama wa Nakuru Town West na John Waluke wa Sirisia. Mwingine anayekabiliwa na tishio la kumwaga unga ni Ababu na Mwamba wa Budalangi, ambaye sasa ndiye kiongozi wa chama cha Leba nchini. Kwa upande wake, mjumbe wa Mathare Steven Kariuki, aliyeingia bungeni kupitia uchaguzi mdogo, amesema kwamba yuko tayari kwa kivumbi hicho na hana majuto kamwe. Duncan Hemba, KTN.